Wananchi mko? Mko. Iko yale nataka kusema leo. Mambo ya kwanza ambayo nataka kusema, hii inaelea Kibichu na hiyo group inajiita Deep State na Mount Kenya Mafia. Si ni kweli? Kweli. Mimi nataka kusema hivi kama Kato President mwana soja wa Raila Odinga. Ya kwamba Raila Odinga kuja kwa handshake au kuja ya kwamba Uhuru Kenyatta ampe president. Ni kweli wazi kweli? Kweli. Si tunasema hivi. Tumesikia ya kwamba pia Raila Odinga mnataka kuthreaten ama mnafikiri Raila Odinga ni Waititu ama Raila Odinga ni Sonko. Nataka niambie Kibichu na hiyo Deep State na wao wale wanajiita Mount Kenya Mafia ya kwamba hata kabila zingine zatengeneza mafia. Ni kweli wazi kweli? Kweli. Mimi nasema hivi. Ya kwamba Kenya hii hatuko ready kuona o president ya Gideon Moi. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Wakenya hawa hawako ready kuona presidency ya Musalia Mudavadi. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Si tunasema hivi kwa sababu mnajifanya mnajua kupanga. Nyinyi pangeni state house, pangeni mali popote, lakini wakina Raila Odinga watapanga na wananchi na Mwenyezi Mungu. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Mimi naomba Raila Odinga kama mwanasoja yako na naomba William Ruto ya kwamba ni wakati imefika ya kwamba lazima mkombue nchi hii. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Kwa sababu nyinyi ndio mnaweza kukomboa nchi hii. Mkikosa kukomboa nchi hii, hakuna mtu mwingine atakuja kukomboa nchi. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Na mimi naambia Kibichu na hao wanajiita eti Mount Kenya Mafia ya kwamba siku uongozi ya nchi hii itawawacha, mutakuja kulia zaidi ya miaka 50. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Mulichezia Kalonzo Musyoka in 2007 wakamba wakanyamaza. Si ni kweli? Kweli. Mukachezia Mudavadi mukamwita shetani, watu wakawaloya wakanyamaza. Ni kweli? Kweli. Mukakuja mukachezia sasa hii William Ruto, mukachezia Raila Odinga, watu wakafikiri 2007 watu wakanyamaza. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Mukakuja mukachezia William Ruto 2013 na 2017, watu wakanyamaza. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Sasa hii mjaribu tena mukachezia Raila Odinga eti mnatreta ni Raila Odinga. Mimi nawaambia ya kwamba Kenya hii sisi na Wanandi na Wakalanji hakuna mali Wanandi na Wajaluo wasao waiko sana. Ni kweli ama si kweli? Sisi tulitoka Sudan sisi wote. Na mimi nasema hivi, naomba Raila Odinga na Uhuru Kenyatta nani Raila Odinga na William Ruto, tafadhali wacha asla versus masafara waungane, tuone kama tutakutana na hiyo Mount Kenya Mafia na hiyo Deep State. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Wangapi wako ready? Ready. Wangapi wako ready? Ready. Nataka nione usara kwa mkono. Wale wako ready? Tuko tayari. Ya kwamba Raila Odinga na William Ruto wote wafanye kwa mkono mmoja. Wako tayari. Mimi namaliza nikisema hivi. Wakina Kibichu, kiti na wadanganya ya kwamba mna control bank, mna control the economy ya Kenya. Na economy ya Kenya sasa hii kontroli na Wakikuyu inakontroliwa na Somali. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Nyinyi saa hii watu wenye wamesabaki tu kuuza masoks, kuuza maviazi tamu na kuuza dawa ya mende. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Kwa sababu hiyo kura yenu. That's why Wakikuyu wadogo wote wana support William Ruto. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Mimi nasema hivi, raundi hii hakuna mtu atabebea mwenzake panga. Hakuna mtu atabebea mwenzake msale. Tutapigana kiekonomikali. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Siku hii uongozi itaenda. Tunataka Waluya wakuwe na banki yao kama Equity. Wajaluo wakuwe na banki yao kama Equity. Watu wa Mombasa wakuwe na banki yao. Wakisi wakuwe na banki yao. Wakamba wakuwe na banki yao. Ili hii madharao na ujinga hii mwesini nawe ni Mount Kenya Mafia. Na kila kabila itengeneze mafia yao. Ni kweli ama si kweli? Kweli. So mimi nasema hivi. Sisi tuko ready kufuata Raila Odinga na William Ruto waungane, si ndio? Kweli. Mko ready? Mko ready. Wananchi power? Power. Wananchi ra? Ra. Wananchi ri? Ri. Wananchi timi? Ri. Wananchi timi? Ri. Wananchi popo? Popo. Wananchi popo? Popo. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Yeah.